wetuheshima wanapoambatana wanapoambatana kwenda kufanya uaguzi wa gwaride inapendeza inapendeza sana. Baada ya hiyo waigizi wanaweza kuwatambulisha na watakuwa na mazungumzo pia pamoja na mgeni wetu wa heshima. Kwaeleza tu mambo mbili tatu kuhusiana na patrons zao ambazo zinafanya shughuli hizi. We also recognize the presence of our commissioner who is there saluting with the team wakati mgeni wetu wa heshima anafanya makaguzi ya gwaride rasmi. Itakumbuka kwamba hii ni shughuli rasmi na niposa katika shughuli zetu tutakuwa tunakubebea bendera yetu ya taifa tukiambatana na bendera ya wanasauti ya kwamba tumeidhinishwa kufanya shughuli hizi wakati wote mahali popote. Baada ya ukaguzi wa gwaride wanaenda moja kwa moja ili kuhurumisha